katika mji wa Makka, aliiba mkufu kwa mwenzake. Akaletwa kwa Mtume Muhammad, akapanga akatwe mkono wake. Masahaba akamfuata Usama ibn Zaid kwa sababu Mtume alikuwa anampenda sana. Naenda kwa Mtume muombe, huyu ni mtukufu, mwanamke na heshima zake, mwanamke uko wake ni mzito, muombe Mtume asimue, asikate mkono wake. Mtume alipofuatwa na Usama alikasirika na kubadilika, anamwambia atashfa'u fi haddin min hududillah ya Usama, unathubutu wewe Usama kumtetea mtu aliyevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu? Akasimama akatoa khutba akawaambia, hivi ndivyo walivyoangamiza waliokuwa kabla yenu, idha saraka minhum sharifu taraku, mtukufu katika wao akiiba wanamwacha, wa idha saraka minhum dhaifu aqamu alayhi alhadda, na atakapoiba mtu mchovu mchovu tu haraka kabisa nakatwa mkono. Akatoa amri akatwe mkono yule mwanamke. Miongoni mwa tabia za Mtume Muhammad atawadhu, na namalizia khutba yangu kipengele hicho, unyenyekevu. Unampenda Mtume Muhammad, sikiliza unyenyekevu wake. Alafu je, unajifananisha naye kwa tabia hiyo au mnateua tu sunna tu za kujionyesha kwa watu? Sikiliza vizuri. Mungu anamwamrisha awe mwenyenyekevu, anamwambia waghfidh janahaka lilmu'minin. Wafanyie unyenyekevu, kuwa mutawadhi. Simple kwa watu wako. Imefika hatua Mtume Muhammad ni mnyenyekevu kiasi ambacho amewakataza maswahaba wasipende kumsifu. Binadamu yoyote anapenda sifa. Awe nani? Nafsi inapenda kuzungumzwa vizuri. Hakuna nafsi inapenda kuzungumzwa vibaya. Hata kama ni mshenzi kiasi gani, akisikia watu wamezungumza tabia yako fulani na yeye anajua ni kweli kwa vile, hawezi kufurahi. Lakini binadamu pekee katika hadithi iliyopokea Bukhari anawaambia la tatruni kama atratin nasara ibn Maryam, msipende kunisifu sifu kama manasara walivyomsifu sana mtoto wa Maryam. Inama ana abdun, mimi ni mja tu. Faqulu, napotaka kunisifu bora mseme Abdullah wa rasuluhu, Muhammad ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Imefika hatua unyenyekevu wake anawakataza maswahaba kumsimamia. Anasema man ahabba an yatamathala an-nasu lahu qiyaman falyatabawa maq'adahu minan nari, anayependa watu wakimuona wasimame kwa heshima, wamwamkie hali ya kuwa amesimama, aelewe ya kwamba mafikio yake ni motoni. Bali siku moja maswahaba walimuona wote wakasimama heshima kumuonyesha mtume, akasema hii si heshima, inama yaf'aluhu al-aajimu 'inda mulukihim, wasiokuwa aajimu, wale wasiokuwa na dini, wale wasiokuwa Waarabu, ndio tabia yao wanawafanyia wafalme wao wanapowaona. Kuanzia leo mkiniona msinisimamie, mimi ni mja kama nyinyi, nakula kama mnavyokula nyinyi na nakunywa kama mnavyokunywa nyinyi. Unyenyekevu wa hali ya juu. Bali katika hadithi yake anasema ukimwona mtu anapenda kusifu sifu watu, mageni mchanga, sifa zinaua watu. Sikiliza vizuri. Unyenyekevu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imefika hatua Anas ibn Malik anasema nilikuwa na mdogo wangu ana mtoto mdogo tu amezaliwa mchanga anaitwa Umair. Mtume alikuwa anakuja kutembelea, anamchukua ile mtoto, anamuuliza baba yake madha fa'ala Nughair. Hamuti Umair, anamuita Nughair. Nughair manake kindege. Kwa hiyo yule mtoto anamuita mtume kindege. Kindege chetu hajambo, yani anamkusudia yule mtoto. Simple alikuwa. Jitu leo linapata wadhifa fulani, basi shekhe anajifanya iko serious, hataki kucheka na fanya kazi. Yeye ndo yeye, eti kwa sababu Muhammad mtukufu kuliko kila kitu. Mnyenyekevu wa hali ya juu alikuwa. Unyenyekevu wake umefika hatua, alikuwa na sahaba anaitwa Zahur. Alikuwa anakaa kijijini, kila akitoka shamba anamletea mtume zawadi. Moja katika masiku yuko sokoni anatangaza bidhaa zake, Muhammad ibn Abdullah, mnajua alifanya nini? Hebu simama Sheikh. Hebu simama Sheikh. Mimi khutba zangu nazifanya kuwa darsa, na haya ninayafanya na ushahidi juu yake. Atakayepinga anione, vitabu viko. Kaa nyuma yake, mbane macho yake. Mtume anamfanya mtu hivi. Yuko kiongozi anataka kumfanya mtu. Hii ni dalili ya nini Waislamu? Mzaha, sio? Dalili ya unyenyekevu, sio? Anamshika mwenzie anauza bidhaa sokoni, kamshika huko anatangaza, nani anataka kumnunua huyu mtumwa? Namuuza mtumwa. Umair alipogundua kwamba ni mtume,
akawa anasogeza mgongo wake ashikane vizuri na kifua cha mtume. Baadaye akamwambia mtume, umeniona mimi sina thamani mpaka unanitangaza kuniuza kama mtumwa? Akamwambia bal anta ghalin inda Allahi, wewe ni ghali mbele ya Mwenyezi Mungu, wewe sio kama unavyofikiria. Basi yuko mtu yuko simple kiasi hicho mpaka anataniana na watu wake kiasi hicho? Kukabidhiwa kiofisi na kiyoyozi kinakupiga shekhe, watu wana kiburi katika dunia hii. Shekhe, acha mtu sasa hivi akipigiwa simu anachagua simu za kupokea. Akiangalia ah, wataniambia nini, mchovu mimi huyu bwana huyu. Ah, anaacha. Mtume hakuwa vile. Afu unajifanya unampenda mtume. Wapi bwana? Wanaomfuata Muhammad ibn Abdullah kwa dhati, as-salafu salih, wenzetu waliopita kina Imam Ahmad ibn Hanbal, yupo katika sakaratil maut, anaulizwa hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume, tupe faida kabla hujafa, anasema nikalisheni kitako, siwezi kusoma hadithi ya mtume hali ya kuwa nimelala. So mimi na wewe tu umeamua kuacha videvu kidogo, basi sunna, wewe ndio mtu wa sunna, watu wote wamepotea, wewe ndio wewe. Yaani Allahu Akbar. Ndugu Islam, katika unyenyekevu wa mtume Muhammad, bibi mmoja kizee siku moja akamfuata, anamwambia ud'u Allah li an yadkhulani aljanna, niombe Mungu aniingize peponi ewe mtume. Akamwambia ya umma fulani, ewe mama fulani, innal jannata la yadkhuluha ajuzun, peponi bibi kizee haingii. Bibi kaondoka analia na huzunika, akawatuma maswahaba anamwambia akhbiruha, mpeni habari, hatoingia peponi akiwa mzee hivi hivi, Mungu atampa umri wa ujana ndio ataingia. Abu Huraira anamwambia innaka tudaibuna, ewe mtume kumbe na wewe unapenda kututania bwana. Anasema naam, mimi natania sana, lakini matani yangu ya haki, so matani matani tu, uchare tu, uongo ndani yake mwingi. Mimi matani yangu ya haki. Mwanamke mmoja anakuja anamuulizia mtume mume wake, yuko wapi mume wangu? Sijamuona masaa mengi, hajarudi nyumbani. Anamwambia zaujuki alladhi fi ainihi bayadun, mume wako ndio yule ambaye ana macho meupe. Mwanamke kadondoka kilio, maana yake amefikiria mume wake amekuwa kipofu. Yule mwenye macho meupe kipofu sana, macho meupe jamani kote. Yule mumeo mwenye macho meupe matupu. Mwanamke anaanguka, mtume anamtania, anajua basi kumbe kawa kipofu, ndio maana simoni masaa yote, sijui kapelekwa wapi. Anasema yule mwanamke, vipi, hakuna binadamu ambaye macho yake hana weupe? Sawa, si sawa? Unaona, alikuwa simple kiongozi, ndio alikuwa Muhammad ibn Abdullah. Anakuja mtu anamshika mkono, anamchukua anakotaka yeye. Wallahi alazim, akhbari zilizothibiti hazina waswasi hata kidogo. Watu wanamvamia na kumshika mkono. Katazama katika kitabu kinachoitwa Muhammadun kaannaka tarahu ya doktor bingwa wa hadithi Aidhu al-Qarni. Anachukuliwa tu simpo simbo, mtume na shida na wewe masaa. Kapotea yuko na mtu, sijui anamuelezea nini, anarudi kawaida. Wewe leo unaweza kumsimamisha mtu ana cheo fulani tu. Atasimama kwanza akikuona wewe mchovu. Subutu. Ndugu wa Islam, ningependa kukwambia kwamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, namaliza ya kwamba alikuwa na hikma za hali ya juu, na alikuwa mwalimu. Na natoa usia kwa vijana, hasa walioingia hivi sasa katika dini. Alhamdulillah, asilimia kubwa ya vijana wa sasa hivi si kama zamani. Wazee ndio walikuwa mstari wa mbele katika mambo ya khairi. Wameingia alhamdulillah, lakini wameingia mzima mzima, kichwa kichwa na miguu na miguu. Matokeo akiona hadithi moja kaelewa vile alivyoelewa yeye, na Kiarabu, lugha ya Kiarabu iliyofasaha haijui, hajui kusudio la hadithi, ulama wameipitia vipi, basi anaikamata mdomoni na kuitangaza na kukufurisha watu. Sikiliza mtume Muhammad alivyokuwa ni mwalimu mzuri. Kuna sahaba anaitwa Muawiya ibn al-Hakam as-Silmi, mjani katika Uislamu, walikuwa katika swala wanaswali, mtume anawaswalisha. Sahaba mmoja akapiga chafya ndani ya swala. Kwa kuwa mtume anawaambia Muislamu akipiga chafya semeni yarhamukallah. Yuko ndani ya swala Muawiya ibn al-Hakam as-Silmi. Sio Muawiya ibn Sufyan. Muawiya simkusudi mwandishi wa wahi wa mtume, ni Muawiya, Muawiya mwingine. Anasema yarhamukallah ndani ya swala anamjibu mtu. Masahaba wote wanampiga jicho, "Huyu vipi? Anaongea ndani ya swala?"
Alipoona wenzake wanamwangalia anawaambia mala kumtandhuruna ilaia. Kwa nini mnaangalia hivi? Ndani ya swala anaongea. Yeye ni mgeni kaislimu juzi juzi. Anasema wallahi walipomaliza kuswali wametoa salamu watu wote shingo kwangu mimi wanaangalia mpaka nikatamani ardhi ipasuke niingie ndani yake. Wallahi sijapata kuona mwalimu wa kimataifa katika ulimwengu huu kama Muhammad ibn Abdullah. Ma kaharani, hakunikembea mbele ya watu. Ma shatamani, hakunitukana, hakunidhalilisha, bali kanita kaniambia inna hadhihi sala la yuslahu fiha alkalam. Swala hii hautakiwi, si halali mtu kuzungumza ndani yake. Vitu vyote haram ndani ya swala zaidi ya dhikri, tasbih na Qur'ani. Kamfundisha. Acha hilo. Bedui anakuja ndani ya msikiti wa mtume na kutoa utupu wake na kumimina mkojo. Akhbari sahihi kabisa. Maswahaba wanamwambia, ma wewe, hebu mshikeni wewe mwendazimu huyo. Lakini mtume asema la tazrimuhu au tuzrimuhu, msimkatishe mkojo wake, wacha akojoe. Mwalimu huyo mpole alikuwa hivyo, anamaliza anawatuma maswahaba, mwageni pale maji, chukweni ndoo ya maji mumwagilie mkojo wake. Baadaye anamuita anamwambia, innal masajida lam tuslih li hadha, misikiti haikujengwa au la yaslihu fiha الأقذار والأوساخ أو كما قال صلى الله عليه وسلم مسكيتي حيكوجينغو كوجيلا كوجي سيديا هو مكوجو ونسيهم معلوم هي نسيهم عبادة بنا هي سيهم ذكر بنا هي سيهم قرآن بنا وأن المساجد لله مسكيتي مونغ بنا هابني بحالة تكتيف بنا مبكا يلي بنا أنا ونعيبنا أنا ننيو مكونا سيما اللهم أمو نزي مونغو ارحمني ومحمد نومبا ونشوشي رحمة زاكو نشوشي رحمة زاكو ميمنا محمد تو sio hawa watakunipiga bakora hawa mimi. Wala tarham maana ahada, na rehema hizo usimchanganye mwingine zaidi ya mimi na Muhammad tu. Mtume anacheka anasema laqad hajjazta wasi'a. Vipi bwana, rehema za Mungu unataka kujifanya kwa ajili ya mimi na wewe tu? Rehema ya Mungu ni pana, kila mtu inamgusa bwana. Alikuwa hivyo mabali kwa baadhi ya watu ambao katika misikiti yao wanaweka mikasi maalum, eti anaingia na nguo ndefu wanamkata. Wapi umepata habari hizi? Wapi umepata habari hizi? Tabia hizi tulizozungumza, zilizotajwa, zilizothibiti katika vitabu vikubwa vya wanawazoni, viko wapi? Waislamu, namaliza na kuambieni kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku ya Jumatano mwaka wa 11 Hijria akaanza kuugua. Kikubwa kilichokuwa kinamsumbua kichwa na homa. Akaugua, Allahu Akbar. Balagha min maradhihi, ugonjwa umefikia hatua hata kana yughma alayhi, mpaka akawa anazimia. Alikuwa anapoteza fahamu kwa ukali wa homa aliyokuwa nao. Allahu Akbar. Kipenzi cha Mwenyezi Mungu Muhammad ibn Abdullah. Ikafika hatua akashindwa kuswalisha hadi waislam salatul jamaa. Anamuita Aisha anamwambia, murri Aba Bakr au murru Aba Bakr, mpeni amri Abu Bakar ya kwamba mtume anakupa amri, salli bin nas, waswalishe watu. Aisha hataki baba yake achaguliwe kuwa imam kwa sababu ana hofu watu wanaweza kuzungumza, mwanae kampiga debe akapewa uongozi akaswalisha baada ya mtume. Mpaka mtume akawa anamkemea, anazimia, akipata fahamu anasema, umempelekea Abu Bakar huo ujumbe wangu? Anasema, ya Rasulullah, baba yangu unamjua ni mwingi wa kulia, hawezi kuswalisha watu, atawachosha katika swala, atakuwa analia kila wakati. Anasema, inna kunna sahibatu Yusuf, nyinyi ndio mlimfanyia vituko Yusuf, nyinyi wanawake kwa vituko kiboko. Mimi nimesema Abu Bakar apewe amri aswalishe watu. Waislam, Abu Bakar Siddiq kwa utukufu wake na kwa uzito wake na achukie mwenye kuchukia katika hilo, amewaswalisha Waislam zaidi ya swala 17 katika uhai wa Mtume Muhammad, kwa amri ya Mtume Muhammad. Mmoja katika masiku amepata afueni, Muhammad ibn Abdullah, anasema nipelekeni nami mimi nikaswali salatul jamaa. Ali ibn Abi Talib na baadhi ya watu ndugu zake wanamshika mabega, wanamsogeza ndani. Abu Bakari yuko mbele, istawu, anageuka anaona mtume analetwa, anasema alhamdulillah, kapata nafuu, atakuja mwenye kusalisha kiongozi wa manabii, siwezi kumswalisha mimi huyu.
manabii wenyewe kawaswalisha yeye wakati wa Mi'raj. Allahu Akbar. Mtume anamwisha Abubakar isha anasema makanuka, tulia hapo hapo swalisha. Abubakar as-Siddiq anamswalisha Mtume Muhammad. Utukufu uliokuwa hali ya juu. Dalili tosha kwamba anataka baada kufariki akamate ukhalifa, walau kariha al-mushrikun, hata kama washirikina watachukia kwa hilo. Jumamosi imefika, kazidiwa kupita kiasi, anazimia. Fatima anakuja anasema wa karbahu ala karbika ya abata. Bala gani? Hakuna mtihani na huzuni na ugonjwa ambao umeshawahi kumpata baba yangu kama huwa leo. Na yeye anamwambia la karba baada abi, la karba ala abiki baada hadha al-yawm. Baba yako baada ya siku ya leo hatopata tena matatizo. Anamuita Fatima anamnongoneza masikioni. Anamwambia leo mimi ndo safari yangu naondoka. Fatima analia. Baada muda mfupi anamwambia njoo tena nikunongoneze. Anamnongoneza anamwambia wewe ndio katika familia yangu wa kwanza kunifuata baada ya kufa kwangu. Tabaan baada ya mtume miezi sita Fatima na yeye anamfuata baba yake anakufa. Siku ya Jumatatu alfajiri Mtume Muhammad amezidiwa na kuzidiwa. Allahu Akbar. Takriban kwenye saa 4 asubuhi tarehe 12 mwaka wa 11 mwezi wa Rabiul Awwal, roho tukufu takatifu yenye ucha Mungu na yakini, roho bora kuliko roho zote, inaondoka, inatoka kidogo kidogo katika mwili. Jibril alayhi salam anasoma aya ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya. Ewe nafsi uliotulizana, nafsi uliojua ucha Mungu na itmainani ya hali ya juu, rudi rudi kwa Mola wako hali ya kuwa umeridhia na Mola wako amekuridhia. Ndugu Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema niitieni maswahaba. Wanaitwa maswahaba na waaga mmoja mmoja, watoto wadogo wanapapasa kichwani. Kina baba anaacha uhusia nani wa kumkosha? Ndugu zangu wa karibu, Saidina Ali ibn Abi Talib na ndugu zake wengine karibu ndio waliomkosha. Amefariki siku ya Jumatatu tarehe 13 mwezi wa Rabi, tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal, na amezaliwa siku ile ile tarehe 12 siku ya Jumatatu mwezi wa Rabiul Awwal, na ndio aliyofariki tarehe hiyo hiyo kama alivyozaliwa. Nataka nikwambie kitu kimoja, dunia haina thamani. Mtume Muhammad amefariki hali ya kuwa anadaiwa deni na Wayahudi. Siku za katikati alikosa chakula nyumbani kwake, kachukua nguo ya thamani, dirun marhunun inda yahudi, kampelekea Myahudi anayeuza chakula, kamwambia nipe chakula na acha bondi hii nguo yangu. Mpaka anafariki hakuwahi kukomboa hiyo nguo yake. Ukikosa usilalamike. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyoishi. Mtu mmoja ameniuliza swali siku moja, nimeshindwa kumjibu. Anasema shekhe, Uislamu na Ukristo dini gani ya haki? Nikamwambia jibu unalo wewe mwenyewe. Mtume Muhammad na Nabii Isa nani mtukufu zaidi? Nikamwambia Muhammad ni mtukufu kuliko mitume wote. Akaniambia kwa nini Nabii Isa au Yesu anamuita tarehe 25 Disemba inapofika kila mwaka dunia nzima wanasherekea kwa kuzaliwa kwake kwa siku moja tu? Kwa nini Waislamu hatusherekee tarehe 12 mfungo 6 siku ile ile? Mbona tunatofautiana? Kuna watu wanasherekea mpaka mwezi wa Shaaban, mwezi ambao hakuzaliwa kabisa. Kuna watu wanamsherekea mpaka mwezi wa Rajab. Nikamwambia jibu hilo sina. Akaniambia shekhe, swali lingine, kwa nini hatukumbuki kifo chake kama tunavyokumbuka kuzaliwa kwake? Kwa nini napofika siku ambayo amekufa hatuhuzuniki kama ilivyohuzunika kigogo cha mtende? Naomba tu msichukie, msione kwamba kuna baadhi ya watu wanasema mashallah bwana khutba ilikuwa nzuri, lakini ilikuwa ndefu sana bwana. Haoni taabu yeye kukaa kwenye TV akaangalia Arsenal huko, hakuna urefu kupoteza muda mrefu sana maofisini duniani kwenye magari, yeye anaona kawaida. Lakini akwambia imethibiti hadithi katika kitabu cha Zadul Muad ya Ibn al-Qayyim kwamba mtume alikuwa anarefusha khutba vile vile. Waislamu, namaliza na kwambieni
alipokuwa anatoa hutuba alikuwa asimamii mimbar kama hii, alikuwa anasimama juu ya mgogo wa tende kigogo. Masuhaba wakamwambia hii imepitwa na kati, bora tukujengee mimbar yenye ngazi tatu kwa matofali, kwa simenti, kwa mchanga. Akasema sawa. Siku ya kwanza, hutuba ya kwanza anakanyaga juu ya mimbari ya tofali. Hajaanza hutuba, ule mgogo mtende uliokatwa uko pembeni unalia unatoa sauti, maswahaba wote wanasikia. Anatoka kwenye mimbari na kwenda anaifuta-futa na kuibembeleza, anasema hakika kigogo hichi kinalia kwa vitu viwili. Kwanza kabisa kukosa dhikri. Kitendo cha kumkanyaga na kutoa mawaidha, leo kukosa kukanyagwa na mawaidha kutolewa juu yake, yeye analia. Leo Waislamu hutuba zikirefushwa wanakasirika. La kwanza. Ya pili analia kwa sababu basi mimi na yeye nishaachana naye, sitomkanyaga tena. Swali liko hapo, kwa nini inapofika kifo chake tusihuzunike tukasema kwamba siku na saa na tarehe na mwezi kama ya leo ndio amefariki Mtume Muhammad na kila Muislam akawa mahzun? Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata baynina wa alif bayna qulubina. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din wa ansur جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم قد كثر الأعداء فنجنا. اللهم قد كثر الحساد فاحفظنا. اللهم ارفعنا ولا تضعنا. اللهم أكرمنا ولا تهنا. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم أعطنا ولا تحرمنا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. وارفع مغتك وغضبك عنا. ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.